Wanaparamounta pictures wanakuitia na ni kwa style moja kabambe tena zaidi na kisha timebasi tunakuingia kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. The perfect weapon. Perfect weapon ndio title kamera ya horror sinema ikiwa hapa bishi ni Jeff Speakman. Jeff Speakman ndiye jamaa aliyestari kwenye horror sinema. Dogo brother mpenzi mtazamaji, kumbuka picha ni The Perfect Weapon, mambo zamani lakini mkono wa gwana. Mako utakuja kumpata kwenye horror sinema. Mako ala James Hong, James Hong kwenye horror sinema shasha. Mariska Hargitay utakuja kumpata kwenye horror sinema. Mariska Hargitay angekuwa pale kama hapa angekuwa anaitwa Mariska Hargitay. Dante Bosco utakuja kumpata pia kwenye horror sinema. Bia Ustar Seth Sakai, Seth Sakai kwa jina Master Roo. Na huku mtazamaji tukiana na maana introduction na star kama hiyo, Gary Haroyu Kitagawa. Ala, Gary Haroyu Kitagawa katibishi ya magaidi hatar kubwa ikiwemo Profesa Tur Tanaka. Tukienda mana basi na ma introduction na star kama hiyo, tunakuja kumpata jamaa wetu Jeff Speakman. Ala, Jeff Speakman anakuandalia hapa barishika basi mazoezi ya kempo. Anatumia ga technique namba basi inajulikana kama vile kempo. Ala, anakuandalia basi mazoezi stare kama hiyo jamaa wetu Jeff Speakman. Ukubishi mtazamaji na kufahamisha, anatumia technique kwa jina kempo. Ala, usione ati kama ana daradara hewa. Abana, hii ni mazoezi. Waina wamana katibisha watu waliweza kuhusika kwenye horror sinema ikiwa hapa bishini kwa star moja kabambe tena zaidi. Ala, kijana mwetu Jeff Speakman anakondaribishi mazoezi star kama hiyo huko bishi tukina maana na introduction ya sinema. Lasar Carpenter, ala, Lasar Carpenter utakuja kumbishi kumata kwenye horror sinema. Ralph Winter akawa executive producer. Ala, David C. Wilson akawa mwandishi kwenye horror sinema. Ikiwa yote mtazamaji na kufahamisha, bado ni kwenye ruti za introduction. Kijana mwetu Jeff Speakman ni jamaa ambaye hapa barishika basi na poriaga kivyake mwanzo, hatakagi story mingi za binadamu mwanzo, kila wakati huaga anakosana na binadamu na ni virahisi sana kwake kuua binadamu mwanzo, ametrain kempo. Kwa hivyo ana prefer kukaa peke yake, lakini kuna rafiki yake wa kiti cha kwanza mdhefrani kwa jina la Kima. Kima mwenyewe ndiye huyu. Kwa hivyo jamaa wetu Jeff Speakman akaamua kumpigia mawashiriano. Kumbe naye Kima ni Mkorea, but anakuaga na duka lake hapo pande wa United States of America. Na kuna kikosi fulani cha kimagaidi mtazamaji kutumuka kuru pande wa Korea, kinataka kuficha madawa zao za kulevya kwa duka lake huyu basi Kima. Hey, Kim, vavarai, mambo namna gani? Mambo namna gani? Na hapa kuna gaidi. Sasa jamaa wetu Jeff Speakman alisikia Kim wanabishana hapa marashuka basi na yule gaidi shisha. Mwanzo gaidi anataka kuweka madawa zake za kulevya ala za nyoezi. Kwa hivyo alikata simu. Cheki. Alikata simu stara kama hiyo. Jamaa wetu akajua ni kubaya. Manake Kim ni rafiki yake hapa marashuka basi wa kitu cha kwanza, lakini wamekaa muda mrefu sana tangu waweze kuonana. Kisha Kima kafahamishwa na wale magaidi, lazima ufanye kazi na sisi, utake usitake. Sasa mtazamaji, hichi ni kikosi cha kimagaidi. Magaidi na mabasi ni Makorea na wanafanya uraguzi wa madawa za kulevya hapa United States of America. Ala, kwa hivyo wakati jamaa wetu Jeff Speakman alisikia Kimu yuko taabani, aliamua kwenda kumsalimia. Mwanzo ni miaka mingi tangu waweze kuonana Jeff Speakman wakiwa hapa bishi na kale kama dhaya kwa jina Kima. Zaidi wakati na kuingilia stara kama hiyo, anakumbuka mengi na babasi Kima aliyoweza kufanya. Mwanzo anakumbuka yeye akiwa kijana mdogo, walikuwa wanaishi na bradhake kwa jina Adam na babake, na wakati huu babake alikuwa mwana polisi. Licha na kuwa alikuwa mwana polisi, alikuwa rafiki wa kiti cha kwanza wake Kim. Mwanzo walikuwa kwa kikosi cha wana Navy Seal pamoja. Kim
na babake jamaa wetu Jeffers Pickman walikuwaga kwenye kikosi cha Navy Sailor. Sasa enyewe wakati moja babake Jeffers Pickman alikuja akamuita Kim. Akamwambia Kim, huyu Jeff Speakman nikipia miaka 12 na siku hizi anakatia mpaka tososo. Huh? Amekosa tabia, yani amekosa adabu sana. Tutamfanyia kitu gani? Christ, Kim, it's not like I don't love him anymore. Tutamfanyia kitu gani? Manake amekosa adabu, anafanya vitu ambazo hapa bado shikapa si hazifai kufanyiwa na mtoto mdogo. Kwa hivyo sasa Kim akadai badala basi ya kumpunish huyu Jeff Speakman, mimi naweza nikampeleka kwa master frani, master ambaye huaga anafunza Kempo, na huenda basi akifunzwa Kempo ataweza kupata discipline. Old school, 2000 years old. Kwa hivyo akamchukua jamaa wetu Jeff Speakman akamleta hadi kwa territory zake Master Roo. Master Roo anakuwa hapa bishi na shule ya kufunza Kempo. Unaona? Anakuwa basi na shule ya kufunza Kempo. Sasa kipi kufika kikazidwa. Gadhulika akatarejiwelele. Wewe kamuinamia. Ina gadhuli kwenda. Toa heshima, wacha upuzi. Haya. Mafunzo ya kwanza kugongwa tubu. Inda, inda, inda. Lakini yeye kugongwa. Kwani huyo mtu akona chuma kwa mkono? Kwa nini? Akona tubo gumu sana, yani akona mkono gumu sana. Hapa kuna kamanze fulani kwenye Jennifer. Jennifer ni moja miongoni mwa watu na mbabasi wanajifunza Kempo. Unaona? Wanajifunza Kempo. Ala zonyoizi. Hakika ile tuka ukani igire. Kini sawa sawa tu, sawa sawa. Sasa hii yote jamaa wetu Jeffers Speakman anakumbuka baada ya kuweza kujiunga hapa barashuka basi na ile shule la Kempo, aliweza kufunzwa zaidi, akatengeneza urafiki na kamanze fulani kwa jina la Jennifer. It's a combination of ancient fighting. Kwa hivyo siku nenda siku rudi hapa barashuka basi jamaa wetu Jeffers Speakman akaandabishi kukuandalia mazoezi ya star kama hiyo, huku ana trainer style kwa jina la Kempo. Ala, every move creates a specific reaction. Ikiwa hapa bishi ni mwaka nenda mwaka rudi, bado jamaa wetu anaendelea kutraina star kama hiyo. Shisha mwanzo alitamani sana kuogopewa. Kama kuna kitu namba anapenda ni kuogopewa huyo jamaa wetu Jeffers Speakman. Na unaona wakati huo alikuwa kijana mdogo, leo hii kugongwa bas amekausha. Unaona, ikiwa na maana bado anaendelea basi kuingiza ile Kempo, anaendelea kuingiza ile Kempo. Ikawa ni mwaka nenda mwaka rudi, bado jamaa wetu Jeffers Speakman ameshaanza kuwa basi kijana mkubwa. Cheki, unaona, ashakuwa kijana mbigi shasha. Wae, akaendelea kubadilisha belt, akapatiwa green belt, brown belt. He, ukifikisha sasa mtazamaji brown belt, pengine upatiwe sasa black belt, kuonyesha na kwamba na kwetu wewe umegeuka na ukakuja kuwa hatar kubwa. Kwa hivyo wakati namba babasi niweza kuonekana kwa mwana kwa tijama wetu Jeffers Speakman amefikisha ujuzi wa kupatiwa the black belt, Master Roo aliweza kumuita. Akamfahamisha, enyewe sasa umesha kuwa kijana mkubwa na this time around already tayari umeweza kupata ujuzi wa kutosha wa kupatiwa the black belt. Na mtazamaji ukisikia mtu wako na black belt, unajua huyo jamaa abana machizo. Unaona? Unajua huyo gade abana machizo. Kwa hivyo Master Roo aliweza kumpatia ile black belt. Unaona? Ikiwa na maana hapa barashuka basi ye jamani hatar kubwa. Na kisha hatimaye akaweza kupatiwa pete kama hiyo, na akafahamishwa sasa tumesha kufunza kile kitu ambacho tulihitaji kukufunza. Chenye ambacho unahitaji sasa kujua ni namna ya kucontrol the Kempo technique. Venye namba vibasi utaweza kukontrol ile Kempo technique. Hii yote jamaa wetu Jeffers Speakman anakumbuka. Na mkitazamaji kumbuka wakati huu wote yuelekea pahali na ambapo Kima anapoleaga. Akaendelea kukumbuka baada ya kuchomoka pale kwa Tempo, venye namba vibasi aliendelea kufanya mazoezi. Cheki. Santa. Wewe. Wakiwa na kijanake, yani brothake mdogo kwa jina Adam. Adam ni kakijana kazuri, kakijana kadogo. Kumbe hapa kuna ile American football. We, ipi? Kayani nje uwanja. Kehene we. Haya. Ate. Kijana mdogo unaniita kipi? Hee, goja. Atiriri. Kaika nini kakanyi umani. Mimi kijana mdogo. Nimesema mukae kando ya uwanja. Tutigo vie. Haya. Favarai. Mudu. Domu hulena niguwe mudu. Kamuabia apana. We. So unataka kumaanisha nini? Kick your ass. Yeah, he can kick your ass. Hayae, okai mwigwe, atikena kipike gehora, inai jamaishi. Bas. We, vavarai. Sitaki kukuua. Hayaa. I
Nigua ate joragwo ni digi joragwo neki oe kalia. Aya unanitusi. Patwa moja. Ah basha. Jeffers speak mana kakasurika. Yani brother naweza tandikwa hivyo vyote na venye unakuaga mubaya. Eh? Siwaonyeshe wewe ni kusema kitu gani. Sasa hapa Jeffers speak mana likasirika. Makosa. Ai. Aisha. Wala la ya ye kisha. Makosa. Uyo jamaa aligogwa teke tatu mtazamaji akakufa. Gai. Aligogwa mateke tatu akakufa. Sasa watu wote walikuja, we adokai. Kufika hapa jamaa already tayari amekufa. Gai, niakuwa hata mtware emotionally. Or ambulance. Itani ambulance huyu jamaa pereko emotionally juu amekufa. Unaona? Haka ikade yone dami uragini no diedaga. Ni venye siku wanataka manze ni asira na unasikiaga mtazamaji asira ni asara. Kufyo babake wakati aliweza kupata ripoti na unaona mtazamaji babake ni foridi. Yani zaza unataka kuniambia mimi nitaenda kuambia wakubwa wangu na unagani. Ati mtoto wangu ameua. Ili hali basi mtoto wangu anafaa kuwa na adabu. Kwa vile mwambia, you know what? I want you out of my house. I want you out of my house. Yeah. Daddy, unaweza nifukuza? Eh? Mimi siwezi nikakaa na muuaji. Mimi nafanya kazi juu chini. Nihakikishe kwamba na kwetu watu ambao wanavuja sheria. Already taliba siwemeza kukamatwa. Wewe na wewe, kazi yako ni kuvuja sheria. Staki brothako mdogo akuje kuwa mtu kama wewe. Kwa hivyo tafadhali, toka naenda. House, and I want you away from Adam. Do you understand? Ukae bali sana na Adam, rehali basi kuona Adam ni brothako. Nataka ukae bali sana na yeye. Mwanzo, utakuja kumfunza tabia baya. Kwa hivyo Jeffers Pickman, akafukuzagwa. Nuna, akafukuzwa kwa manyumbani manake hapa barashuka basi babake alidai hawezi akaendelea kupalia na mtu na ambaye ni muuaji. Wakati na ambapo aliweza kufukuzwa, aliweza kuingia kwa territory zake Master Roo na akaweza kumfahamisha Master Roo kwa maana kwa timeweza kufukuzwa. Akafahamishwa sikiza. It cannot act. It can only react, respond. The tiger is strong and fearless. Akafahamishwa kuna tofauti ya tiger. Tiger inapenda sana kuvamia. Kafahamishwa sasa tazama. Tiger inapenda sana kuvamia. Kila wakati tiger inajua kuua na kuharibu. Huaga haiwezi, yani huaga haiwezi kuthink twice. Ikisema ni kuua ni kuua. Lakini kuna tofauti ya tiger na the dragon. Unaona? Tiger huaga inavamia star kama hiyo. Hiyo ni tiger. This is the dragon. Lakini dragon inavamiaga star kama hiyo. Lakini all the time dragon inakuaga na second thought. Nuna, inakuwaga na option B wakati wote kwa hivyo kafahamishwa sasa. Kwa fupi, nataka uweze kukontrol, uweze kujifunza kukontrol hasira zako. Mwanzo, umefunzwa kempo, na ukijua kempo, huenda hapa barachika basi kiko sana na kila mtu, utakuwaga unamuangamiza kwa hivyo, nenda ukakontrol hasira zako. You do. I know. Then I will have learned the dragon. Master nimfahamisha vizuri sana. Ukitaka kuparia vizuri na binadamu, nenda basi uweze kukontrol hasira zako. Sasa Kim alikuja kumbebeleza akamwambia bana. Kim, nishafukuzwa. Babangu amesema hataki kuniona, hataki kuniona karibu na brothangu. Najua hivyo. Hataki hata kuniona pale na ambapo mimi napoliaga. Kwa hivyo nimefukuzwa and there is nothing I can do about it. Lazima basi niweze kuchomoka. I'm sorry. Pole Kim. Wewe ni rafiki yangu but najua nimekudisappoint but sawa sawa tu. Sijari. Takuwa nakuja kuwatembelea, but for now, I gotta go. Lazima niweze kuchomoka. Mazo, babangu already taliba simeweza kunifukuza. Haya, hivi ndivyo basi jamaa wetu Jeffa Speakman, Jeffa Speakmondo. Hivi ndivyo basi aliweza kutoroka kwa, yani aliweza kuchomoka kwa na kisha basi akaenda kuanza maisha kivi yake. Ala, na this time round, ameamua hapa barashika basi kuenda kumtazama Kima. Manake Kima dogo brother mpenzi mtazamaji na rafiki yake jamaa wetu Jeffa Speakman. Wa kiti cha kwanza zaidi kwa hivyo moja kwa moja aliweza kukuingilia hadi kwa mitaa za hapo pande wa Florida. Ala vitu yani soko inaendelea basi kama kawaida. Alalayaye. Biashara zinaendelea kama kawaida. Zaidi hapa si upande wa Florida? Hapa ni upande wa Korea Town. Huu mtaa unajulikana kama vile Korea Town. Mwanzo watu wengi ambao wanapolea hapa ni makoreana. Wengi na ambao wanapolea hizo nyoizi ni makoreana. Kupikiri
kile kikosi mtazamaji cha magaidi kilikuingilia kwa territory zake Kim. Nakumbuka Kim amekataa kuweka madawa za kulevia za hawa magaidi. Kwa hivyo waliamua kuharibu kila kitu. Cheki. Makosa. Wakaanza kuharibu burungo zake Kim. Woye yae. Na Kim ako na kijamaa fulani kwa jina Jimmy Ho. Kuna kiboys fulani kwa jina Jimmy Ho. Ni rafiki yake Kim. Unakataa kusaidia. Lakini kidogo hivi. Speak man. Aka kuingaria basha. Atrele nikie kiradhi na bere huko akapata wale magaidi basha. Oka. Na akaona jamaa ako na tattoo ya spider. Lakini unaletea nani? Rusha taka inda. Kiki urago daita kerea kwa. Wae. Anaitwa Jeff Speakman. Huyu sasa mtazamaji ni waya ya umeme. Unatolea nani buduki ya isi? We, nini inaendelea hapa? Kabla jaelezewa, akavamiwa maskini wa Mungu Jeff Speakman. Sasa gaidi alifanya makosa. Unanitengenezea viboko. Na kuuliza unanitengenezea viboko kijana, na kuuliza unanitengenezea viboko. Unatengeneza viboko I say. Kaye, ura modu watia tena thiri waku. Kwa nini unanitandika kama niko na deni yako? Kwa nini mnavamia duka ya rafiki yangu? Huyu Kim ni rafiki yangu wa kiti cha kwanza. Nikie kiradhi na imodo ishi nishi imenyerete. Sasa magaidi waliona, ai huyu jamaa ni mubaya. Huku Jimmy Ho akamwambia jamaa wetu Jeff Speakman, tafadhali vavarai. You are a dead meat. Jimmy. We, Jimmy, huyu ni rafiki yangu. Mratoe waku kayari ya gabara. Huyu jamaa kwani anakuraga vita bana? We, Kim, namna gani? Akafaa kumisha hawa ni magaidi. Magaidi na mabasi wanataka niweweke madawa za kulevya. Na mimi, nimekataa kufanya biashara na vikosi vyovyote vya kimagaidi. Licha na kuwa wale mtazamaji wale magaidi ni makoreana kama huyo jamaa wetu Kima, Kima amekataa kusaidiana na wao kwa biashara zao za uraguzi wa madawa za kulevya. Haya, kwa hivyo basi jamaa wetu alikuja kujaribu kutengeneza pahali na ambapo kuruweza kuharibika, kubuka vioo ziliweza kuvunja vunjo na wale majangle. Open businesses like mine. Akamfahamisha makoreana, huwaga wanatoka upande wa Korea, kisha wanakuja wanafungua biashara zao hapo upande wa United States of America, zaidi kwa huu mtaa wa Korea Town. Huu mtaa mtazamaji unajulikana kama vile Korea Town. Ala, nakamuuliza jamaa wetu Jeff Speakman, manzi, imekuwaje ni miaka mingi taku masi tuweze kuonana, itakuwaje bana? Kini Jeff akamwambia manzi ni kuhasu tu na maisha, manzo, life ni ngumu, lazima manzi, kila mtu waweza, we, tafadhali usikae hapa. Usianze kuniambia eti maisha ni gumu ati nikukubali ukae hapa. Ukikaa hapa magaidi watadhania nimekukoboa ukiwa kama bodyguard. Na watakuja hapa kuleta noma. I'll go and talk to them. But kesho nitajaribu venye ambavyo nitabonga na wao. Nione kama wataacha hii, yani huu ugomvi na ambao wako nao. Nione kama wataweza kuachana hapa bila shaka basi na ugomvi na ambao niko nao. Huku anaulizwa na Kim, "Vavarai?" Ulihepeaga wapi yani uliendaga wapi mwanzo? Ni miaka mingi sana imeweza kupita tangu siku na baba si tuliweza kuonana. Vafari umepotea we, na we ulifukuzwa na baba yako ukaenda cha kikuelia. Kama wapia diyo hiyo, ukifukuzwa umefukuzwa. There is nothing you can do about it. Ebu sasa mtazamaji tutamokea razunyo hizo, tukuingia kwa territory za magaidi. Na kubuka kuna magaidi na ambao walitumwa waka fail. Sasa kulichomoka jitu, cheki, kulichomoka jitu kwa jina Professor Turtanaka. Makosha, walele yaye Professor Turtanaka. Alafu akatoa maua, na akitoa maua lazima auwe mtu. Cheki. Sasa gaidi mwenye alikuwa in charge kuona maua imetolewa akaamua kutoroka. Lakini kule kutoroka alikamatwa. One touch karash. Professor Turtanaka jitu shasha. Wa hii huyu sasa mtazamaji ni mercenary na bodyguard wa mdozi wa hichi kikosi cha kimagaidi. Nuna huyu ndiye personal bodyguard wa mdozi wa hichi kikosi cha kimajangle. Ai alalaya ye. Na wakati namba pa Professor Turtanaka aliona magaidi wameshindwa kumtambaliza huyu mdhe kwa jina Kim. Mwanzo wanataka kumtambaliza kisha timaye sasa wachukue hii duka yake waifanyia biashara ya uraguzi wa madawa za kulevia. Kwa hivyo Professor Turtanaka akadai yeye mwenyewe atajireta. Haya, na jamaa wetu Jeff Speakman alikoja kapatiwa kahawa, na hapa kuna kihe fulani kwa jina Jimmy Ho. Yo. Jimmy Ho anakuwa rafiki yake Kim.
Maze uu jamaa amekuja huku kwetu. Ni alutete murangano, ni alutete shiama hivyo. Kabu hapana uu ni rafiki yangu yani huhitaji kumuitisha ya za macho. Kikeke kiraje tia shia murangano na kioneki yako. Akabua huyu kipii tunakaaga na yeye lakini ni kipii mzuri sana. Yeye anakuwa hapa barishika basi jamaa namba yana haso, anajua kuhaso na kadhalika. Haya ni rafiki yake huyu mudhe kwa jina la Kima. Aya, kumbuka mtazamaji ni marafiki. Tangu wakati jamaa wetu alikuwa kaka kijana mdogo, wamekuwa marafiki basi na huyo mdhe kwa jina la Kima. Lakini Kima alimwambia, "Oi, you in the morning. I want you to get some rest." Kima alimfahamisha, "Mimi nimechoka kwa hivyo nataka kwenda kupumzika." Na akamwambia jamaa wetu Jeff Speakman, "It's never late to come home." Jeff. Yeah. It's never too late to come home. Yeah, kwa ufupi mtazamaji na maana aende basi akasalimie babake mwanzo. Tangu siku ambayo aliweza kufukuzwa na babake, hajawahi onana na babake. Juu ya hivyo hawajawahi hata patana na yule brother yake kwa jina Adama. Haya, nyakati za usiku usiku jamaa wetu Jeff Speakman alimokuchapa maraudi huku mtaani. Unaona? Alichomoka kama kuchapachapa maraudi huku mtaani shosha. Na nyakati ni za usiku usiku. Zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ala, jamaa wetu alikuingilia zaidi pahali na ambapo aliweza kufunza kwa Kempo. Akamtazama yule manza kwa jina Jennifer, akaona bado Jennifer anafanyaga kwa hili tempo, you know, anafanyaga basi kwa hii jima. Na Master Ro wakiwa na Jennifer wakamuona kijana wetu. Ino jabari yore ireko. Lakini nyumbani kwake Kim, Professor Turtanaka Makusha. Professor Turtanaka aka kwengoria shasha. Wa aish, makosa tena makosa makubwa. Manzo sasa Kim akiwa mapolisi star kama hiyo alistukia Professor Turtanaka akachomoa maua ikiwa na maana amekuja kuua. Akatoa maua, hili ni jitu kai teki mtazamaji venye kinatoshana gai olia nuno olia ni deka nini doka huti olia. Lakini maskini wa Mungu Kim alitambalizwa na Professor Turtanaka akachomoka. Sasa wakati speaker na nafuta, akaona hapa warashika basi kumeweza kupasuri wako hivyo kajua ni kubaya. Fasta mpaka pari na ambapo Kima lipo. Lakini kufika lipata ni too late. Manzo Kima ametambarizwa. No. Kima ametambalizwa na jamaa wetu akasikia hapa barishika basi dinga limeguruma. Basi aliamua kufuata shasha. Lakini unafuata nani? Huyu ni Professor Turtanaka. Huyu ni Professor Turtanaka. Lakini jamaa wetu Jeff Speakman ako na majungu sasa. Unawezaje ukangamiza brother? Unawezaje ukangamiza best yangu na kisha tena sasa unataka kuepa? Never ever. Uangamiza rafiki yangu na sasa unataka kuhepa ise. Never. Alifuata, lakini kumbuka mtazamaji hili ni dinga. Unaona? Hii ni dinga. Kwa hivyo Professor Turtanaka aliishia, yani alihepa. But all in all, Kim rafikia jamaa wetu ni kuisha maneno. Sasa watu wakati kuna machungu hivyo, huko mtaani kuna kuoga na selection ya maboys. Nijita kwa kamuge. Natukuna watu emeji. Tureda abesha. Haya kamuge. Kwenda kutoka. We. Mimi naitagwa getavia. Getavia muda mamurefu. Nataka pesa. Okay. Munataka pesa. What? Hidio munataka. Ni pesa munataka. Lafiki yangu amekufa na munakuja hapa munaniambia munataka pesa. Maka hiti waligongwa. Shalala. Munataka pesa. Za nani. Gai. Hiyo ni kujigauza, umejigauza na sisi wote tuko chini. Waa, Jeff Speakman, abana matezo, alikabiliana na wale magaidi na akawaona kando na kisha timebasi akachomoka. Ebu tukuje kumpata mwana prisi fulani kwa jina Adama. Kubuka mtazamaji brothake Jeff Speakman, yule kijana mdogo tuliweza kuona kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, ndiye huyu sasa ameshakuwa kijana mkubwa na already tayari basi ameweza kujiunga na kikosi cha mwana prisi huyo kijana wetu Adama. Kwa hivyo wakati uliweza kupata habari kwa maana kwetu kuna mdhe fulani kwa jina la Kima, na Kim ni mwana biashara na babasi anajulikana kote hapa upande wa
execution. We've seen it before. It's always connected to the Haripong network. Hapo upande wa Korea, Korea Town. Mr. Kim alikuwa anajulikana sana. Kwa hivyo wana police waliweza kukuingilia na kisha timu basi wakaanza kufanya uchunguzi wao. Huku Adam anauliza huyu mwana polisi, kwani itakuwaje ameuawa na akina nani? Akafahamishwa hawa ni wale waraguzi wa madawa za kulevya namba wanaongozwa na jitu kwa jina la Yanga. Kuna kiongozi wa madawa za kulevya ama kinara wa wauzaji wa madawa za kulevya mzee fulani kwa jina la Yanga na ndiye basi kiongozi wa hichi kikosi cha kimagaidi. What? Kidogo hivi aliona brother yake Guy. Che? Jeff. Atrele modo. Miaka 10 hata sijai kuona hata ni miaka zaidi ya 20 wacha 10. Mvare ya tujaionana. Hava ya. Sasa enyewe wakati jamaa wetu Jeff Speakman alipata habari kwa maana kwati Adam ameshajiunga na kikosi cha wanapisi. Uliweza kusaidiana kisha timaye sasa. Jamaa wetu anataka kitu moja tu. Anataka kujua ni nani aliua rafiki yake. Anataka kujua ni nani aliweza kuangamiza rafiki yake. Kwa hivyo alikuwa anataka kumuuliza Adam, Vavara hii miaka mingi imepita bana, imekuwa namna gani? Sogua. Lusoso itoa kirako. Vavara nyanyangu amekuja hapa, kamwambia sikiza, rafiki yangu amekufa. Na sasa kitu namba basi nataka kujua ni nani na ambaye amemuua. Wewe ujue serikali iko hapa. Na serikali iko imara. Serikali iko na mkono mrefu. Walioua rafiki yako tutawatafuta. Na unafanya nini saa hizi? Haya. Vivara ujue mimi sasa nishakuwa polisi. Si ile wakati wa zamani ulikuwa unanitadika. Chunga sana mimi nishajiunga na wanapolisi kwa hivyo uchunge sana. Haya, sawa sawa. Jeff Speakman anataka kujua ni nani aliweza kuangamiza rafiki yake. Kwa hivyo moja kwa moja alikuingilia kwa Jima, pahali na ambapo inaaminika hawa makoreana wanakuja basi kukuandalia mazoezi. Hili ni jima mtazamaji na ni jima la makoreana. Na jima wetu unajua vizuri sana kwa maana kwetu makoreana walikuwaga na ugomvi na yule mdhae kwa jina la Kima. Kwa hivyo aliweza kukuingilia, haya akafahamisha unataka kufanya mazoezi. Sawa sawa, nenda ukafanya mazoezi. Nenda ukafanya mazoezi. Nakumbuka mtazamaji jamaa wetu ni Muamerika na hii ni gym ya makoreana. Wewe Vavara hii unanikumbuka? Wewe ndio yule jamaa ulitutadika. You know anybody who can? Nataka yule jamaa mwenye alikuwa amechorwa tatuu ya buibui. Yes. Yule yesogua. Haya. Acha nikauliza nyanyangu kama hivyo ndivyo ameniambia. Haya akachapachapa maraudi, akapata moja kati ya magaidi na ambao aliweza kuvamia wakiwa kwa territory zake Kim. Unaona? Ewe, ni wakati anakuandalia mazoezi. Tan tan tan. Okay. Haya modo. Nataka kuchapua. Eh, ndoka kuhuru. Kumwambia sikiza, nataka kujua ni nani na ambaye aliua. Nani aliua? Kim. Vavarai. I need to talk to him. Where is he? Nataka kuongea na yule jamaa mwenye alikuwa na tattoo ya buibui. Vavarai ile kile gore to vodeka. Kamwambia sawa sawa. Nataka kunitadika bas. To make a deal. Niwachape mkiwa watatu na uniambie pale yeye kadhaa alipo. Haya! Hapa kuna mazana kwa jina James Ryu. James Ryu mkumbuke kwenye picha kama vile American Ninja 5. Right, James Ryu shasha. Okay. Wali make a deal. Atadike watatu na akiwaweza watamwambia pahali yule masenari alipo. Nakumbuka mtazamaji, yule masenari jamaa wetu anaulizia ni mwenye alitadikwa, yani mwenye aliuawa na Professor Turu Tanaka. Haya, akachukua pete yake na akabadilisha. Unaona? Anacheza uisheri. Lakini sasa James Ryu alidai namna gani? Huyu gadhi yako na uilano. Kwa hivyo, wacha nimuonyeshe venye kanaendaga. Basha. Akaanza shasha. Yaani unakuja kwa gym yetu kisha unasema ati unataka kutandika watu watatu. Oka. See what you got. Kamu umesema unaweza ukatandika watu watatu kwa hivyo kuja tuone venye namba vio unakaelewa. Huyu sasa mtazamaji ni James Ryu. Ala! Santa. Bebe. Haya. Nuna kujira, nike gudio yaku yenyu moguo. Kumbuka kuna pete fulani mtazamaji anayekaka kwa kidole. Inda, inda. Gaye, inda. Wewe. Haya, toka, Santa. James Ryu, tika kuinamelera. Toka.
Modo ya na juma huoko. Goja, goja. Mzee bado ako gagari. James Liu. Maskini wa Mungu jema wetu Jeffers Pink Mondo. He, akatazama akaona huyu jamaa manze sio mchezo. Kwa hivyo sasa aliamua kukabidhiana naye proper. Cheki. Miss, miss, miss. Toka Santa Bernardi. Mingi mingi, mingi mingi. Mingi mingi. Ai ado. Kujana msaidie bwana. He. Wewe unatandika rafiki yetu namna gani kubaf? Kuna unatandika rafiki yetu hiyo vita yote mtu mmoja. Maskini wa Mungu aliyekelewa. Oh yeah, yeah. Jeff was speak man. Aliwekelewa vita. Bas, mujigire wega. Inda, nyanyanya, inda. Bas, nieke vizuri hivyo. Maskini wa Mungu Jeff was speak man. Toka, Santa. Inda, maradari. Inda, gai. Ah, oh, ni wana mani. Unanichapa aje mkawa mini mtoto. Kadua bado. Huh? Hakuna kitu namba umepatana na yovavarai. Fiti. Nie di kwenda rege nie. Mimi vita kama hiyo sitaki tena. Santa. Ai, we. Ha, mimi nimeenda half time. Mimi we. Kanyoere. Tulikuwa tume make a deal. Uniambie pale yule jamaa mwenye kona tattoo ya spider alipo. Ndio eh. Haya, ni uko menya. Ni uko menya. We had a deal. We had a deal. Crockpit. Where? Crockpit Club. Akamfahamisha kuna club fulani inajulikana kama vile club. Club ni club namba hapa bali kwa zina goga ya Makorea na. Kwa hivyo huko ndiko namba pa unaweza pata huyo kadhe. Guy, yani modo na utohore bale yote tu tukiwa watu watatu. Haya, sasa naye Adam anaendelea kufanya uchunguzi mtazamaji huko mtaani. Anataka kujua ni akina nani waliweza kumwangamiza nani? Kim. Sasa alikuingilia kwa hoteli, hoteli la Makorea na. Unaona? Haya, akakuingilia. Akamwambia Vavarai nataka kukuuliza maswali. Maswali. Maswali tuko nayo. Tuko na maswali mzuri sana. Yeah. Yes, tunapikaga maswali mzuri. Ndio hiyo maswali. Ndio hii. Ndio hii. Ndio hii maswali. Wewe, nakwambia nataka kukuuliza maswali. Azin unijibu maswali. Oh! Nikujibu. Hata nikujibu na kuweka nimepika. Ndio hii. Maswali na nikujibu. Ndio hii yote. Tunakuwa tumepika. Neno kali dogo modhi. Elewa, yeye anabonga Kiingereza lakini jamaa ni Mkorea. Haya akampatia. Have a nice day. Lakini akasikia jamaa anabonga kizungu. Haya. Niko irai. Lakini Mkorea hawatakagi basi kuinterruptiwa na wana prisi kwa vyovyote vile. Haya, soma sawa. Adam basi yako na kibarua kiguvu kutafuta tini nani aliweza kuhusika kwa kifo chake Kima. Kwa hivyo baada ya Kimu kuweza kuuawa hapa barashuka basi waliweza kuita ibada ya waliowafu. Ibada ya waliowafu ilikuja kufanyika harusi hizi na kwa hivyo marafiki madugu hapa barashuka basi na watu wa familia waliweza hapa barashuka kuweza kujitokeza ikiwemo babake jamaa wetu Jeff Speakman na brother yake kwa jina Adam. Wote waliweza kuchomoka manake walikuwa na mjua huyo mudhae kwa jina Kima. Nona? Haya ni ibada ya waliowafu, yani ni maombolezi kuomboleza hapa barishuka basi kifo chake Kima. Babake Jeff Speakman ako ala zenyo hizi. Nakumbuka yeye ndiye ambaye alifukuzaga Jeff Speakman. We, daddy, siwaambie sasa Jeff Speakman arudi nyumbani. We. Amenya huyu jamaa venye anakuaga mubaya, ikimwirogwa nige. Huh? Let's get these bastards. Najua naweza nikamwambia hivyo nitadike juu. Mimi tu ndiye ambaye niliweza kumfukuza. Aya. Jeff Speakman anakumbuka babake na mabasi aliweza kumfukuza kwao manyumbani. Kwa hivyo atakagi stories zozote na babake. Unaona? Hatakagi kukula story na babake kwa hivyo. Babake aliweza kuchomoka star kama hiyo. Mwanzo anajua vizuri sana. Kwa maana na hapa kuna kama the friend aliweza kuchomoka. Kuliweza kuchomoka mother friend kwa jina James Hong. Ana James Hong aliweza kuchomoka. James Hong mwenyewe ndiye huyo. No huyo. Wee, goja. Nimepata habari ya ti Kim alikuwa anaishi na kakijana fulani. So, nataka uniambie huyo kijana ako wapi. Kumbe, ni yule kijana kwa jina Jimmy Ho. Unaona? Ni yule kijana kwa jina Jimmy Ho. Lakini kidogo hivi Jimmy Ho alihepa. Unaona? Jimmy Ho alihepa.
Jeffer Speakman akafuata. Huko Ruth Kando vile vile naye Adam akafuata. Kipiki kuja kikapita pale kama hapa, kikaruka upande wa juu. Jeff kuja kukanyaga. Yeye ni mzito kukanyaga inda. Ah, ni yule move. Sasa kunyaga kukanyaga kati ya zile makreti. Ah. Akatokomea basi kwa ile crate. Wewe ulikuwa unaniambia ati hakuna kijana walikuwa naishi na Mr. Kim. Usionake no. Kama bia huyu ni chokora wa huku mtaani. Great, Jeff. Jeff. Thanks a lot, bro. Naelewa Kim alikuwa rafiki yako, lakini unafaa kusaidiana na wanapisi. Huh? Nisaidiane na wanapisi, mtanisaidia aje? Hakuna kitu umefanya? Kiko tunakigalia kuteidia. Ndio maana tunajaribu kuchunguza. Sasa ukinisaidia nikamata huyo kipii, at least angetuelezea tuambia ni akina nani walikuwa nabishana na Kim. We. Favorai. Natutika vyogo toha na taturaira na umenye devigari. Uchunga sana mimi ni polisi. No no gora theka na ngo ikie theinie. Toka. Haya okagoja. Alitoa buduki. Niko kula thoria. Ujua sasa mimi sio brother yako. Mimi ni polisi. Nasikia kichana. Mimi sio brother yako. Mimi ni abande. Naweza nikakufika risasi. Unasikia? Hebu jaribu ugonge abande tena. Naweza nikakunia. Mekasirika sana. Huku Master Roo aliweza kusema Master Roo kama yuna kamona jema wetu Jeffer Speakman. Master Roo walikuwa pamoja na watu kama vile kina Jennifer na wanafunzi wengine na babasi waliweza kujifunza Kempo pamoja na jema wetu Jeffer Speakman. Ala, aliweza basi kumchungulia Star kama hiyo na kisha time basi kila mtu kaweza kuchomoka kwenda shughuli zake. Zikiwa ni nyakati za usiku usiku jema wetu Jeffer Speakman aliamua basi kuendelea kuchapa chapa maraudi huku mtaani. Mwanzo anataka kujua ni nani na ambaye aliyoangamiza rafiki yake kwa jina la Kima. Na aliweza kufahamishwa hapa mtaani kuna krabu fulani kwa jina la Crockpit pahali na ambapo makorea na wanakujaga basi kujitumbuiza. Na mtazamaji na kuaga, kama wewe si mkoreana haufai kukuja kwa hiji krabu. Nuna? Haufai kukuja kwa hiki krabu. Sasa wacha jamaa wetu akuingilie. Apata ni wakati watu wanaendelea basi kujibu, yani kujidumbuiza star kama hiyo. Sasa watu wanashindwa haya. Inaija moyo. Yani unakuja hapa kwa makorea na vavare unanisikia sisi tunakuraga nyama za watu. Ha? Cheki venye wanamuangalia. Haya. Bwana ni huyu jamaa, buda. Unakujia nini hapa maze? Kwani ujui hapa ni wapi? Haya. Ona hapa kuna wakonye, cheki wakonye, mwadhani. Wakonye kwa ada za nyoo hizi. Nina babasi anaendelea kuchezea watu muziki kudansia watu star kama hiyo. Ala! Ewe, kuna mamanzo wako hapa wanadhania jamaa wetu wamekuja hapa kutafuta msuri, lakini yeye anataka kujua ni nani aliweza kuangamiza Kima. Anataka kujua ni nani bisho aliweza kuangamiza rafiki yake. Na akaona hapa kuna kengani. Wa! Kama wewe sio mkorea, uingie kwa hii club mtu huaga anatupwa hapo. Aya. Mimi sitakagi mchezo kwanza na hiyo kitu. Jeff Speakman anataka mchezo na crocodile. Ewe. Ala. Mziki basi umebamba. Watu nende basi kujinaisha. Buda. Unajua hapa ni wapi umekaa maze? Ewe. Mziki umeshika proper. Ni weekend. Hey. Haven't I seen you somewhere before? We, unafanya nini hapa? Huh? Unajua hapa Muamerika hafai kukuta orera. Unabia nani? No orera. Mu Amerika hafai kukuja hapa. Huku ni Amerika. Wewe kubafui nataka kujua nani aliua Kim. Nani aliua Kim? Kitu ni kidogo hivi. Ah, mama senator walichomoka. Vavari. Munakuta. Nani? Santa. Wah, Jeffer Speakman. Toka. Santa. Kisha. Maradadi. Munakuja kuletea, munaletea nani? Gai, unaita kere ya modomo. Patwa, lakini aligongo na chupa. Kisha we. Nani huyo? Professor Turu Tanaka, akaamua kumuua. Professor Turu Tanaka, akaamua kumuua. Lakini kidogo hivi mtazamaji, kuna jama fulani alichomoka kwa giza. Maki yudra mwenye keria. Kidogo hivi, kuna jama fulani aliweza kutomoka kwa giza. Akasama, we, tupa ye ije. Nuna?
kuna mtu fulani aliweza kuchomoka kwa giza na akasema jamaa wetu Jeffa Speakman aweze kutupa upande wa nje. Kwa hivyo jamaa wetu Jeffa Speakman alichukuliwa stara kama hiyo na kesho tumebasi wakaamua kumtupa kule upande wa nje. Ai, aleluya. Mwanzo inakuwaga ukiingia kwa ile territory ya wale bakoreana utakipata chamta makoni. Haya, jamaa wetu render basi kuomboleza kifo chake kima. Na kuna kitu moja jamaa wetu Jeffa Speakman ameapa. Whatever come me, lazima ajue ni nani na ambaye amemwangamiza kima. Lazima ajue ni nani na ambaye aliweza kumwangamiza kima. La, mwanzo kima alikuwa rafiki yake wa kiti cha kwanza na aweze kukubali basi mtu aweze kuangamiza rafiki yake kisha hatimaye aweze kuchomoka. Lakini kidogo hivi kulichomoka kama vile fulani kwa jina la James Hong. We spent. Kumbuka huyu mdhae kwenye picha kama vile Tiger Cruiser. Huyu mdhae kwa jina la James Hong. Kamwambia sikiza. Kima alikuwa rafiki yangu wa kiti cha kwanza. Tulikuwa marafiki sana. Ona abaki twakunya limwe. Alikuwa rafiki yangu sana. Na mimi niko na hasira sana kuona ati rafiki yangu amekufa. Na juu mimi naweza nikakusaidia. Kuja. Mimi ni mtu na ambaye ni rafiki yake kimu sana, kwa hivyo tafadhali ingia ndani. Niko na information za muhimu sana. Haya, jamaa wetu Jeffa Speakman kusikia kwamba kwetu kuna mtu naweza kusaidia yeye kujuania kina nani unaweza kumwangamiza kima, aliweza faster kuweza kujiseti upande wa ndani. Ala, wakati aliweza kujiseti upande wa ndani, hapa barishika basi James Hong akamfahamisha, "Sikiza. And now my friend is dead." Akamwambia rafiki yangu ni kweli amekufa. Alikuwa rafiki yangu sana. Hata nakumbuka wakati mmoja kuna time nilikuwa na kademu. Akaniambia nataka hako kademu. Nikamwachia. Juu ni rafiki. Bakito wa kunya limwe. Ute moto ate moto limwe. Yani ni rafiki. Kamuliza sasa. Umekuja kunihubiria ama umekuja kuniambia ni nani alimuua Kim? Akamwambia sikiza. Huku upande wa Korea Town kuna kuwaga na vikosi kadha wa kadha. Vikosi ambavyo basi zinafanya kazi kivyao. Yani ni vikosi tofauti tofauti vya kimagaidi. Una? Na kuna kikosi fulani cha mother fulani kwa jina Sam ama ukipenda mercenary fulani kwa jina Kai. Kai inaaminika ndiye tu mtu na ambaye walikuwaga na ugomvi na Kim. Kwa hivyo sasa ukitaka kujua ni nani na ambaye aliweza kumwangamiza Kim, enda utafute mother, yani utafute gaidi fulani kwa jina Kai. Kai atakuelekeza pahali na ambapo muuaji alipo. Unaona? Who can bring about justice without. Kwa hivyo jamaa wetu akajua basi. Kama ni kweli Kai alikuwa na ugomvi na huyu Kim, lazima yeye anajua ni nani aliweza kumwangamiza Kim. Will you do this thing? Akamwambia, "Wewe tu ndiye namba basi unaweza ukatusaidia. Mwanzo wale magaidi ni hatari sana. Unaona wameanza kuua wenzetu. Wataenda hivi watuue mpaka waniue mimi. So tafadhali. Juu rafiki yako amekufa. Usikubali sasa rafiki yako akufe. Lazima uue huyo mwenye aliua rafiki yako. Na mimi na suspect kuna masenari fulani kwa jina Kai. Sasa mtazamaji tazama uone Kai ni nani. Gary Hiroyuki Tagawa. Wow! Wazimu shaitani kwa jina Gary Hiroyuki Tagawa. Huyu sasa ndiye Kai. Akafahamishwa Gary Hiroyuki Tagawa wanakuaga na ugomvi ama alikuaga na ugomvi na Kim. Kwa hivyo huyo tu ndiye ambaye anaweza akakuelezea. Sasa tu mtu alikuingilia. Toka kuja hapa. Huh? Wewe ndiye uliua. Wewe ndiye ambaye uliua Kim. Huh? Nani aliua Kim? A name. Nataka jina. Nani alikutuma uwe Kim? Okay. Nilitumwa na Sam. Oh, Sam nuhui. Lakini mtazamaji uniambie tangu lini Gary Hiroyuki Tagawa akashikwa kwa wakati akapayuka. Chunga sana wewe jamaa wetu. Haya, akarudi kwake James Hong, akamfahamisha Kai ama Gary Hiroyuki Tagawa amedai kwamba na kweti alilipwa na mzee fulani kwa jina la Saba. James Hong akamwambia bas. Hata nilikuwa na suspect. Juu sasa huyo mtu ni tajiri sana. Ni mtu na ambaye ni tajiri sana. Juu ya kuwa ni tajiri, yeye hapa barisha kabasi ni mtu na ambaye anakuwa chini ya ulinzi mkali sana. He owns it. Everyone there works for him.
the whole top floor is his. Akafamishwa na kuwaga na hoteli frani ara zenyewe hizi. Yeye ndiye mwenye ile hoteli na kufika pale na ambapo anapoleaga unahitaji kutumia lifter. Unaona unahitaji basi kutumia ile lifter. Kufika pale na ambapo Sama anapoleaga. Ni mothe na bado ni mnaguzi wa madawa za kulevya akona kikosi kidedri tena zaidi. Kikosi hapa barashaka basi na ambacho kinafanya kazi pamoja na mayakuza. Ala, lakini jamaa wetu Dangamanya. Iwe unafanya kazi na mayakuza ama unafanya kazi na manyakuza ama unafanya kazi na mashosho mayakuza. Mimi Dangamanya. As far as uweza kuangamiza rafiki yangu hakika you gotta pay for it. Kwa hivyo sasa jamaa wetu anataka kuingia kwa territory zake Sama. Anataka kuingia kwa territory zake Sama. Mwanzo lazima Sama aweze kulipa kwa kuua Kima. Unaona? Lazima aweze kulipa kwa kumangabiza Kima. Kim na babasi alikuwa rafiki yake jamaa wetu Jeff Speakman. Na uchunga kubondwa, hayae, chunga kubondwa nani? Lakini sasa hapa aweze akaenda pale popote. Kidogo hivi ikasimama. He, we. Ego makete. Alikuwa amestuka manake alikuwa anaona hapa barishika basi kama anaweza akabondwa. Ala, anataka sasa kuingia pale na ambapo Sama anapoleaga. Mwanzo Sama anapoleaga huku pande wa juu. Kijana wetu Jeff Speakman. Jeff Speakman. Na nyakati au nizo siku siku. Ala, zikiwa ni zile nyakati za siku siku shusha. Kijana wetu Jeff Speakman anamtaka Sama. Haya, nuna sikia mtazamaji kwa territory zake Sama. Kuna kuwa kumewekwa ulinzi. Unaona? Kuna kuwa kumewekwa ulinzi. Akapata moja kati ya magaidi na ambao wanapiga doria ara zenyewe hizi, anasoma gazeti. Na ajabu ni kuwa anasoma gazeti ya, yani peji ya mazishi. Haya, inenogo. Unasoma gazeti saidi ya mazishi. Kuja hapa. Kwa nini unasoma mazishi? Kai vori tukajite. Orori ugoitho wa maga doria makuete. Usininyoge. Oi gai. Kiume nipiga geta lakini ni sawa tu. Huyo jamaa alipigwa geta na akaachwa star kama hiyo. Jeff Speakman Dangamanya. Anamtaka Sama. You amtaka Sama rich na kwa Sama na anakuwa amewekewa ulinzi. Sata kisha maridadi. Wewe kisha. Wewe. Na akawafungia. Ala. Mimi sitaki mchezo. Namtaka Sama. Namtaka mdozi wenu. Mwenye alipigwa geta ameboeka star kama hiyo. Aha. Kijana wetu Jeff Speakman. Bas, akasikia hapa kuna wengine wawili wanakuja. Haya, dia huyu kijikomoto na mawe baridi. Unaona? Kijikomoto na wakiwa na mawe baridi wako hapa. Haya, we. Kijikomoto. Oi. Kwa nini hapa kuna moshi? Ona wewe na oje lile. Eh, hata wewe pengine uniambia juu hata mimi sijui kufika hapo. Haya. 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 Moshi haya kaka kaka kushuku kaba kusha maneno ulele yayo Jeff Speakman. Jeff Speakman kwa upande wa ndani shosha anamtaka mdozi kamili. Na kuviliweza kukuingilia cheki aliweza kudunda upande wa ndani akapata hapa barishika basi mdhea mwenyewe ndiye huyu wako hapa na familia yake kwa kumuua Kim na mimi nakuua. Took Kim's life. Now I'm gonna take yours. Yeah, you took Kim's life and I'm gonna take yours. Lakini mudheri mwambia niue. Lakini nafaa kujua. Sio mimi. Okay, rekege kurage. Oh. Lakini kidogo hivi, Jimmy Hall alikuingilia. Oh. We, ni Kimani. Huh? We, kwa nini unauliza anko? Kwa nini unachapa anko yangu bwana? Anko alikuwa marafiki na Kim. Ati marafiki na Kim. Sidiyo, we, bodyguard. Sasa mnakuwa wakati mnaleta kiherehere. We, nani alikuambia ti mimi ndiye niliua Kim? Akadai ni mother friend kwa jina Young. Young. A man tells you something and you invade my home. Yaani sasa unataka kuniambia mwenda wazimu atoke kwenye ametoka kuambia ti mimi nimeua rafiki yangu. Sasa unataka kuniua. Eh, gokigwe tena wewe uramuragile. Sio Young. Kama mbia sikiza. Kai mwenye alikuambia ti mimi ndiye nambe niliweza kuua Kim, anamfanyia Young kazi. Kamwambia wewe ndugu huyu unaleta ndugu. Niita nani ndugu kipi? Haya. Hata kipi? Sijaribu kuniita kipi wewe. Sasa mbe yani Sam alimfahamisha jamaa wetu Jeff Speakman. Kai anamfanyia Young. Young mtazamaji ni yule hapa barashika basi James.
Wong. What will you do now if I let you go? James Wong alimtumia jamaa wetu. Kwa hivyo, Sama alimfahamisha, you were the perfect weapon. Kwa nini? James Wong alitaka uwe marafiki, yani alitaka uwe watu ambao wanampatia kompe. Na ndio maana alikudanganya kwamba na kwati mimi ndiye ambaye basi niweza kumwangamiza Kim. Sasa Kim pia alimwambia Nogi nyatodhi na akamwambia ndio lazima muandamane na Jimmy Ho. Ke, yeye akere kipi? Huu ni kipi mimi hakuna pale naenda naye. Lakini sikiza mtazamaji Jimmy Ho akijijaza akidai kwamba na kwati yeye ni mundu mlu. Asijaribu kuitwa kipi. Eh, jamaa tulipata jamaa mwenye amepiga geta. Maka inaonye gigogu amani. Haya, sawa sawa. Haya, sasa wameshajua ukweli wa maneno. James Hong ndiye na ambaye alitumana Kim aweze kuuawa. Unaona? Binababisha aliweza kutumana Jim Kim aweze kuuawa. Sasa jamaa wetu Jeffa Speakman ameshajua ukweli wa maneno na sasa hapa barashika basi ameapa kumwangamiza huyu James Hong. Lakini akaonywa na kijana. Akafahamishwa James Hong anakuwa na bodyguard kwa jina Professor Turu Tanaka. Pacific Rim. I know, I've seen your run. Hey. Na tafadhali kijana, umenye wewe kipi? Haya, ata kipi? Ihene ili asiyeroru. Noigua. Yo. Mimi ni mtu mzima, usijaribu kuniita kipi. Akamwambia sasa unafaa kuniita huh? Unafaa kuniita partner. Mimi ni partner. The town's hero upon hero. The mystery man. Nobody even knows where he lives. The only place for sure where I know he goes every day is his bank. Yeah, akafahamishwa kuna mtu nambaye najua pale na ambapo James Wong huaga anapolea. His body. Na akamwambia kuna bodyguard yake James Wong. Maga aigana kelimu. Hello. Anatoshana kama kijitu. Ujua ni dakika yote anaweza akakufinyafinya kuue. Sasa wewe umekuja hapa kuniambia stories za bodyguard ama unanipeleka pale na ambapo James Wong anapoleaga. Okay. Kijana akadai najua territory za magaidi wake James Wong lakini sijui pale na ambapo James Wong mwenyewe anapoleaga. Haya. Wakaamua kuandamana basi na jamaa wetu Jeff Speakman. Huyu Jimmy Ho anakuaga kipi? Sasa acha ulizwe. I was 10. We, vavarai, mamako wako wapi? Mkuruni ya kuile, ulenda kumuliokia. Ha? Kama bia hapana, hata mimi mamangu alikufa kwa hivyo. Ni vizuri at least nikijua kwamba na kutia una wazazi. Akaambiwa sasa, kuna polisi fulani na taa tode tukaogena ye. Oh! Ha! Niyo gari ya naforivi? Akaambiwa dio. Kuna polisi fulani na ambaye ni brothangu. Ai, bado, ai, vavarai, tufanya kitu ingine lakini tuziende kuogea mabo na polisi. Akaambiwa sikiza. He does... Kumkamata huyu James Wong, tunahitaji kuambia wanapolisi kwamba na kweti Professor Turu Tanaka ndiye namba alimwangamiza Kim. Unaona? Tusijaribu kutaja James Wong. Tuambie wanapolisi kwamba na kweti tumeshajua muuaji na muuaji ni Professor Turu Tanaka. Wanapolisi watafuata Professor Turu Tanaka. Na juu kila pahali na ambapo Professor Turu Tanaka anaendaga wanakuwaga na James Wong. Sisi, yani James Hong, na sisi tutafuata kisha tima tumkamata James Hong na kisha tima basi tuweze kumuangamiza. Hiyo diyo prani shusha. Unaona? Hiyo diyo prani. Maybe you're not as dumb as you. Zaza kijana akamuliza, leo ule, huh? Unataka kutumia wanapolisi wenda udaganya wanapolisi basa. Wamesha sikizana. Ala, kwa hivyo bila kupoteza wakati jamaa wetu aliweza kumuita Adam. Kumbuka Adam ni brothake. Adam ni mwanapolisi na kwa hivyo aliweza kuitwa na jamaa wetu Jeff Speakman. Jeff Speakman akamfahamisha already tayari tumeshajua muuaji ni nani na muuaji ni huyu gaidi kwa jina Professor Turu Tanaka. Nuna, wameshajua muuaji na kwa hivyo walikuja kumgojea Professor Turu Tanaka bali kama hapa. Walikuja kumgoja Professor Turu Tanaka pale paka kama hapa. Ala, you know when you wanted to do this alone by yourself. Kile brother yake anamuuliza kwa nini sasa unadharau serikali? Hmm? Serikali ndio inafaa kuwa kichunguza kifo chake James, yani Kim. Kwa nini unasaidia serikali kazi? Unajua tunaweza tukakukamata na tukuweke ndani kwa makosa ya kusaidia serikali kazi. Hiyo kwanza inakuwa makosa baya sana. Ye, yeah, noto kwenye itavava na ito waikie dhenye, unaweza aje saidia serikali kufanya kazi yake. Yeah. Usio nuwe irano. Kinijuwe ni brothangu, sina ubaya na wewe, cause all in all, wewe ni brothangu.
Sasa wamebonga, wamezao Professor Turu. We, yuri yuri atuweza. Bas, wameona dinga lake Professor Turu Tanaka. Ala, na Adam ameweza kuitisha mwana polisi na akawafahamisha wakae standby. Mwanzo Professor Turu Tanaka lazima aweze kukamatwa. Na jamaa wetu anajua vizuri sana kwa maana kwa eti Professor Turu Tanaka anakuwa personal bodyguard wake James Hong. Na kile pale ambapo James Hong anaelekea lazima waweze kuandamana na Professor Turu Tanaka. Kwa hivyo yeye anataka hapa basi kabisa kutumia wanapolisi wamfuate Professor Turu Tanaka na yeye mkamate James Hong. What I tell you, stay down there. Haya. Kuchomoka na zinyoizi lazima basi uweze kulipia parking. Unaona? Lazima uache umelipia parking ushtara kama hiyo. Sasa hapa mbele yao kuna mama fulani anajikokota. Are we there yet? No. Hapa kuna mama fulani anajikokota. Professor Turu Tanaka na yeye faster. Akaweka makoins kidogo hivi mkebe ya mama ikaaguka gai inakatumia gaka huyo. Sasa mama anafanya pole pole, wacha Adam aambie mama atoke vere cheki. Nadia huyo Professor Turu Tanaka kwa karibu kuchomoka, mama anakota, we mtumia fanya haraka nogo bishishira nio kona ige saitan. Haya, sawa. Ah, Professor Turu Tanaka yani yule mama akachomoka, hawa na wao wakafika. Ala, wakafika star kama hiyo. Jamaa wetu kumtazama profe. Gai. Huyu tutamshika namna gani? Sasa yule atemoka na gazeti. Ai, profesa kuangalia kazidwa. Ino gazeti inatuma idhori. Ni gazeti aina gani? Ah, Professor Turu Tanaka kajua anafuatwa kitanzi shasha. Ala! Ikawa ni kitanzi mwanzo sasa already tayari Professor Turu Tanaka. Ameshajua kwamba na kuatibisha anafuatwa. Ai, wanapolisi wakamwagika kama mvua. Wanapolisi wote wakaitwa na wakafahamishwa sasa lazima tukae standby. Mwanzo, huyu ni Professor Turu Tanaka na kumkamata, there is no a piece of cake. Mwanyi tamunyite wali kale yanyu. Munachika mushike nani walika yenu? Professor Turu Tanaka anashindwa sana. Ah, wanapolisi wanataka kukamata wakamata nani? Makona zingine dedri chaki. Dedede kijana hadi anambebaza na furahia. Jimmy Hong. Jimmy Ho ndiye bishi na mbaye anafurahia kuona venye magari zinafuatana. Wana president. Ewe! Ala! Wanakamata kona zingine za kuja na kuchomoka. Afuatwe Professor Turu Tanaka. Professor Turu Tanaka aweza kufuatwa bana. Chunga. Fasta. Bas, akapita rutikando. Wanapolisi na wao wako na yeye bumper to bumper. Lakini mwanapolisi moja anafuata kwa ukaribu na ajichunge. Kuna mwanapolisi moja mtazamaji ako bumper. Ai, avande, mimi niko bumper to bumper. Oh, uko bumper to bumper. Mwanapolisi. Ai, avande, nimetupwa kwa mtu. Huyu jamaa kuna madharau. Mwanapolisi moja wekwa kando shtora kama hiyo na Professor Turu Tanaka akaendelea kuumelia. Professor Turu Tanaka bado na hepa bana. Lakini Adam yuko na yeye bumper to bumper. Jeff speak mondo vile vile. Hapa kuna mama fulani anaangalia. Watu wamepaka magari vibaya. Wacha sasa anaangalia wenye wamepaka magari. Aya wewe kilimo kwenda kuchomoka tena. Dinga ruzu ma control. Wana please wa karuzu ma control shlar kama hiyo. Mwanzo mama ama wa confuse kisha jitu likaamua kuchomoka. Hapa napo kuna jamaa. Okay, kuja. Professor Turu Tanaka akachomoka. Aish. Wana please wakaweka roadblock. Sasa Professor Turu Tanaka alitegwa. Cheki. Pika mazigi za dinga na kara. Likategwa. Asante sana. Sasa dinga moja ikakuja ikaralia yake Professor Turu Tanaka. Unaona? Hapo tu ndipo Professor Turu Tanaka anaweza akatokea. Okay. Avande kibutanui. Dio avande kibuto. Unaona namna gani? Naona hapa kuna dinga inatingika. Kumbe Professor Turu Tanaka aliinua lile dinga akalirusha kando. Okay, bas. Professor, yani abande, nataka sasa uite jeshi yote. Ita jeshi. Juu sasa hapa tumeisha. Professor Turu Tanaka akashuka. Okay. Wewe kijana, kwa nini umenona kuliko serikali? Kwa nini umenona hivyo kuliko serikali? Hebu weka mikono juu tukukamue.
Weka mikono juu tukukamwe mafuta. Hiyo ni mafuta ya serikali. Nyinyi wana prisi mchunge. Mchunge. Okay, hii inaonekana sana tutakamwe hii mafuta. Hii ni mafuta ya serikali. Bas, kaa vizuri tukamwe hii mafuta. Wana prisi waligongo. Cheki. Mazo, Professor Toru Tanaka ni kerimu. Anaona amezikiro hivi vyote. Lakini bado, anapepeta wana prisi. Kamata. Abande, sinikuambia tu. Hii mtu ni mshenzi. Ya huyu professor. Na jamaa wetu anajukoma na kwati James Hong. Akaopo upande wa ndani, kwa hivyo anamtaka James Hong. Unaona? Lakini kufungua alipata James Hong, hakuwa kwa dinga. Unaona? Hakuwa kwa dinga. Okay. Kijana natani kuambia hapa niko na shock. Unasikia? Niko na shock, nitakupiga shock. Lakini kupiga shock. Professor Toru Tanaka. Nikatoka huko. Nika nini yako? Oh shit. Piga shock. Ingine kubwa. Ayo imeniweza. Imeniweza. Kini nikawashika mugeona moto. Hai, abande. Wacha mimi nitoroke niende nikaambia mamangu. Hai, hii kazi imekuwa ngumu. Alright, have the paramedics take a look at this. Okay, sasa tumekamata huyu muuaji. Kwa hivyo sasa serikali tumefurahia sana. We, Vavari, kuna kitu nataka kukwambia. Kamwambia hapana. Eh? Bas. Tumekamata muuaji. Najua nataka kuniambia unataka kumuua. Lakini sasa ako chini ya wana prisi kovyo. Lazima tuweze kumkamata na tuweze kumpeleka kotini mara moja. Haya, wakamkamata Professor Toru Tanaka. Sasa mwana prisi mwenzake Adam alikuja kumuuliza, "Eh, hey, nilisikia ati ulitadika huyu jamaa. Wala uga ate na demuhulire bale taradhira." Professor akajisikia, "Wahura wahura huu. Ukatadika ukatadika nani?" Makosa. Professor Toru Tanaka. Kene kelimo alalayaye dingari karufatana shtar kama hiyo. Ai, Professor Toru Tanaka kuchomoka. Hajui kufungua mlango mtazamaji cheki. Professor Toru Tanaka aka mwanyite munyite wali kalianyu. Munashika mushike nani wali kaenu. Akachomoka vizuri Professor Toru Tanaka. Yeye ni mzee hanaga bio. Akafunga mlango. Alalayaye. Asante sana. Anataka sasa kukata hizi pingu. Nina? Anataka kukata pingu. Hana ubaya na wanapisi. Kimwana, kuja hapa. Hii tabia kushikashika mzee ni tabia baya sana. Haya, akachomwa na kisha timebasi akapiga zile pingu. Isasi, eni, kao dotakau. Na mufikirie sana venye tutakaanisha na mimi. Aka, eni, mzee wa janta. Yes, yeah. Na akachomoka, Professor Toru Tanaka ni kerimu. Alichomoka shtar kama hiyo. Sasa, baada ya Adam kuweza kutabiko na Professor Toru Tanaka, alikuja kuletwa pale hospitalini na jamaa wetu Jeff Speakman. We, Adam, unajisikia aje? We, mimi hata sijisikii. Hiyo kitu ya kujisikia haiko. Imegogo ikatoka. Unataka kuniambia ulitadikwa sana? We, Wafurahi. Huyo mtu gumi yake inakaa kama gefoi. Gumi moja tu inakaa kama gefoi bwana. Haya, sawa sawa basi jamaa wetu aliweza kusikiza hapa basi kwa sababu dadake kwa jina Adam what? Na akamfahamisha. Adam, wacha tu nikufahamishe ukweli wa maneno. Professor Toru Tanaka anamfanyia James Hong kazi. Unaona? Anamfanyia James Hong kazi na mimi nilikuwa naenda nikutumie. Wewe kama te Professor Toru Tanaka na mimi niweze kukabiliana na James Hong. Lakini kwa bahati mbaya basi kawa James Hong hako hapa baada Daniel Redinga kwa hivyo hatukuweza kumpata. I didn't want anything to happen to you, Adam. Sikuwa nataka basi uweze kuumia. Mwanzo, after all wewe ni bradhangu licha na kwa wewe ni mwanapisi. Wewe ni bradhangu mdogo. Ule, unaniambia mimi ni bradhako mdogo wakati nimegogwa. Kama bado usijali. Hii ni kawaida ya wanaume. Kawaida ya mwanaume na wewe hujagogwa. Ingekuwa ni kawaida ya mwanaume kama pia wewe umegogwa. Kini sasa mimi nimetandikwa nikuwa peke yangu bwana. Kama bia Vavarai. Watu kama hao hatuwezi tukawakamata. Tunahitaji ujuzi wa mtu kama wewe. Kwa hivyo, jua venye na ambavyo utakabiliana na huyu gaidi kwa jina James Hong. He looks up to you. Ikiwemo basi huyu Professor Toru Tanaka. Yeah. Na akafahamishwa wakati mwingine juu sasa Professor Toru Tanaka ameharibika. Wakati mwingine kwa ipata nafasi ya kumuua, tafadhali.
Muwe, sitawaitaka kupatana na yeye pale kwingine. Mazo, huyu jamani hatar kubwa. Huyo gade manze ni moto wa kuotea mbali. Kwa hivyo, wakati wote basi ukiweza kupatana yeye, naomba tafadhali uweze kumuua. You can never come back. Uko Adam anamwambia, "Tuwai fikiria kwamba na kweti hautawai rudi tena." Mazo. Ulienda na ukaenda na ukaenda. Sasa jamaa wetu Jeffers Pickman wakati anachomoka alikuja kupatana na babake. Unaona? Alipatana na babake. He! Molio. He! Nimeakama ige brother. How is Adam akoaje? Akamwambia mtoto wako uko sawa? Mtoto wako uko sawa? Lakini juu mimi ni mtoto wa nyeje. Kedhi. Si ulinifukuza? Wacha mimi niende. Babake angetaka sana basi jamaa wetu Jeff Speakman aweze kurudi manyumbani, lakini Jeff Speakman rich, yani wakati tu aliweza kufukuzwa aliapa kwa maana kwati hata wairudi manyumbani. Nyakati za usiku usiku, ndugu brother mpenzi mtazamaji, tukoje kumpata Gary Haroyuki Tagawa. Gary Haroyuki Tagawa alikuja akadai kwa maana kwati kuna madawa zao za kulevya ziko upande wa San Pedro, na wanafahapa barishi kwa siku zichomoa, manake James Hong anataka kurekia upande wa North Korea, yani South Korea. Kwa hivyo sasa mtazamaji, magaidi wamejipanga nyakati za usiku usiku kwa warehouse fulani upande wa San Pedro, wataweza kutoa madawa zao za kulevya na kisha time basi mdozi aweze kurekia upande wa South Korea. Na kijana wetu Jimmy Ho akasikiza kila kitu. Unaona? Jimmy Ho alikuwa anazunyo hizi na akasikia kila kitu na ambacho kina Gary Haroyuki Tagawa wameweza kuchora shasha. Ala! Kwa hivyo bila kupoteza wakati, yule kijana kwa jina Jimmy Ho aliamua kuja kumweleta ya jamaa wetu zile ripoti zote. Let's do it. Kamwambia wewe, unaona sasa mimi ni mercenary. Mimi ni spy. Mimi ndio ambaye naenda kusikiza kila kitu. Hatimaye kamweleza jamaa wetu Jeff Speakman kwamba na kweti magaidi nyakati za usiku usiku wameapa kutoa madawa zao za kulevya ambazo ziko hapo pande wa San Pedro. Manake James Hong anaelekea upande wa South Korea. Kamwambia leo vavara hili, nitoingire kulia, tumalige 1-2-1-2. Mwenao. Enie nawe. Aromeri. Wanaume wawili akaambiwa hapana, wewe bado ni gayoni. Wewe bado ni gayoni. Yani wewe bado ni kipii. Na vita ya wanaume haufai kuwa unapigana. Night. You stay at the hotel. Wewe utakaa kwa hoteli. Ai, mani dogeje raji kale hoteli ndutete wewe roshi wote. Kamwambia hapana. Wewe utakaa kwa hoteli. Wacha mimi nikabidhiane na hawa magaidi wake James Hong. Waliangamiza Kim. And they gotta pay for that, man. Me. Kabewa na uchunge sana, Professor Turu Tanaka, diya tisho. Uchunge sana kupatana na Professor Turu Tanaka, mwanzo huyo diya mbaya. Kwa vinyo kati zo siku siku jama wetu Jeff Speakman, alikuja kujitayarisha shasha. Ala, aish, akachomua daga. Wee, hiyo inaitagwa Kaiga Gio Express. Kisha katua hapa bila shaka basi viboko zake na ambazo basi anapenda sana kuzitumia. Unaona? Ewe, daga fasta fasta kazi sunda star kama hiyo. Ala, anaelekea kwa territory za majangri. Na anajua vizuri tena zaidi wana magaidi wanakuaga wamejihami na mabuduki, lakini ajabu ni kuwa amebeba viboko na visu. Chaki. Jeff Speakman. Jeff Speakman. Bash. Nyakati za usiku usiku, pahali na ambapo magaidi wameapa hapa bado shikabasi kutoa madawa zao za kulevya na ambazo wameficha. Hapa kuna ukuta. Hapa kuna fence. Ataruka namna gani? Lakini alikumbuka anajua sana basi kuruka nyuta kama hizi. Kwa hivyo alitafuta hapa bado shikabasi mti, na hapa kuna soja. Sasa soja aliona mtu ameruka fence, akakuja kwa territory zao. Aka. Hai. Hagi ya bandu umeruka vizuri. Hai ya ya. Eburudia tena. Oh, ashokere. So guo. Naniabia nirudia kitu gani? Bash. James Hong wako hapa na Gary Haroyuki Tagawa. Gary Haroyuki Tagawa ni masenelo wake huyu James Wong. Yani James Hong. Lakini jema wetu Jeff Speakman ako area. Wewe Jeff, yani wewe James Hong, kabla uweze kuchomoka arazi nyo hizi, akika lazima ulipe kwa kumuangamiza Kima.
Sasa tazama pahali na ambapo magaidi mtazamaji wanakuja kuweka zile madawa zao za kulevya. Mazo wako na madawa mengi tena zaidi za kulevya na ambazo wanafaa kuzisafirisha kuzitoa hapa kuzipeleka upande wa South Korea. Lakini amesha kuingilia jamaa wetu Jaffa Speakman. Na sasa mtazamaji ufanye makosa umuone ama upitie pahali yako. Eh, ten tereren, unapitia kwenye niko kwa nini? Kai, vavari, sina ubaya. Hapana, hauna ubaya dios katai, lakini umepitia pahali nimekaa. Kai, uye, sasa unaniua juu ya kupitia pahali yuko, siku anajua uko hapo. Nduka wa makenewa hame nyaliu. Sasa umejua. Kidogo hivi, Mutiso alimuona. Mutiso aliona jamaa wetu Jeff Speakman. Cheki. Aha. Wewe. Nato utabia, unatabia. Nani? Mutiso. Hai, wacha nikae. Mukomano. Mukaya, mukomano yakadungwa mguu. Kai. Joroge dhufu. Eh? Sasa mukomano aliamua kumvamia jamaa wetu. Akatolewa daga kisha ikatumwa kuwa mwenzake kisha ile daga ikarudi. Kai, yema. Toka, santa sana mukomano ikuisha maneno. Ala, munaletea nani kinyoriru? Mimi naitua Jaffa Speakmondo and me da angamanya. Alikuja hapa akapata kama ujwele wakiwa hapa barashika na Duncan Kagia. Haya, we, kama ujwele, ui, ineja moyo bas. Toka, santa, maradari. Choroke zufu, choroke zufu, kanua. Mwane kikanua, kai. Ayo, vafari wacha kunitadika hivyo. Anakuwaga mdeduri sana. Zaidi wakati namba po anatumia zile viboko zake. Jema wetu Jaffa Speakman. Wee, aisha. Wee. Na hizi huwaga hatupi. Hizi viboko zake huwaga hatupi ya bada. Akazi sunda star kama yona kisha sasa kama kupita upando wa nani. Fia mambo mdogo. Kini kidogo hivi. Huyo alipiga marosasi. Gare haro yu kitagawa, akajua kumekujo. We, wakati wakua mutu umefika. Wakati wakua mutu umefika. Mwanzo magaidi walijua vizuri sana jamaa wetu atakuingiria. Sasa cheki, huyu venye na ambavyo alizubaishwa, cheki. Akasimama, huyu akapiga marisasi, jamaa wetu akatupa daga, cheki, akarusha kisu cha kwanza, akazubaisha gaidi. Gaidi kuangalia yu nyemerushwa, akatumiwa ingine rka kai uye wa henereria kaudukawa na maani pigwa daga kuwekwa kando na jamaa wetu Jaffa Speakman. Ala, mutaniambia kwa nini mukamwangamiza Kima kwa makosa ya kumtambaliza Kima? Hakika you guys you gonna pay for it. Aha, na uchunge sana manake gare haro yu kitagawa yuko aura zinyo hizi. Chunga manake sasa hapa barishu kubasi kuna masenari, kuna mamuruki kwa jina gare haro yu kitagawa. Are you faster than the speeding bullet? Gare haro yu kitagawa alichomoka. Yes, umekamu bas. James Honga kama mbesikiza. Tulijua vizuri sana yule kijana alikuwa kwa hoteli tulizetu na alikuwa anasikiza. Ndio maana tukasema kwamba na tutakuwa hapa juu tulijua utakuja. Tulikuwa tunataka ukuje tukuue. Yes. Oi, hapo sasa kuna mtu alika yako. Ukai muruile na haha, kujene mupiganiana na hapa. Mimi ni mzee, sihitaji kuona vita ya vijana. Rrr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 
mbona kazaza huyu ni gari Hiroyuki Tagawa. Huyu ni gari Hiroyuki Tagawa. Kuna mtu anakuingilia na bota. Toka gari Hiroyuki gani ni gai. Ai nini ngwe tukuidhianie. Mimi nitajifanya nimekufa. Lakini anakuingilia na bota. Professor Turu Tanaka. Gari Hiroyuki na yeye unajifanya utakufa. Toka kisha. Toka. Nidakua, nidayetakira, nimekubali kukufa. Nimekubali kukufa. Bas, kamove. Ukaangamiza Kim. Huh? Ukaua Kim. Manake Kim alikataa kukwekea madawa zako za kulevya. Ukamuua. Makai, noto waliye. Huh? Athi uline kuwali ya makai guithania. Patua. Who said that? Kwa nini unasema ati tunaweza tukabonga? Munabonga? Ah-ah!
chunga sana manake sasa jitu ndilo hili Professor Thuru Tanaka. Kwa makosa ya kumwangamiza Kim, sasa unakufa. Gai, olia, jikuiratha brother. Unaona bado mimi ni mzee. Tafadhali naomba unihurumie. Sasa jamaa wetu aliamua yeye kumwachilia huyu James Hong. Akamatwa na wanapisi. Unaona? Akamatwa na wanapisi. Akamwambia, "Nataka sana kukuua." Ni venye tu nimepromise brother yangu, nitamsaidia kwenye hii kesi. Ni venye tu nimepromise brother yangu. Bash. Huyu alikuja gai. Ushona mdozi wako nyiteta ka. Manga iniogopenda. Basha. Jamaa wetu akaona hapa kuna makamba. Lakini kama vile kalitoa kisu, kakamdunga. Jamaa wewe na nyama nyomo, sio nyama. Zile miti zake za kupigana hizo hizo. Gai, na nikuliga kwa kawe na nyama nyomo atia. Oka. Bas. Aliamua. Kai hoyo sio ya. Lakini right on time. Ah, Professor Thuru Tanaka. Professor Thuru Tanaka akachomoka. Ai, wallahi yeye. Mish. Toka, kai. Hiyo ni dodi. Hiyo ni dodi moja. Oka, kuja hapa kijana. Unatandika mzee. Urushwa sana rua. He. Wa mzee, unapigago aje? Wapi? Hakihisi chochote. Jitu halihisi chochote. Nikiulea karibu. Wae, ado, ai. Vita kama hii inachiago wa jeshi. Hakuna jeshi, si wedi ulikuja hapa. Wedi ulikuja hapa kwa sema unataa vita. Was, amuka pigana kiume. Una niyabia ni pigana kiume na wee ni jitu. Kuja wata. Wapi? Saja wetu alicheki ya kawana huyu. Nitamtendeka, yani nitampepeta na ujanja. Kigogo moja. Ai. Akaamua kumfinya. Walalalalala. Toka. Asanta. Maradari. Toka. Wey. Maskini wa Mungu Jeff was big man. Ah. Jitu likachukua mnyororo. Haya. Miss. Kerimo. Yani. Haya. Hey. Wewe. Chunga kumalizwa bana. Chunga kumalizwa Professor Thuru Tanaka ametoka na wazimu. Professor Thuru Tanaka ametoka na wazimu. Tacha. Ai akamnyonga Professor Thuru Tanaka. Bas akaanza kumpepeta na yule mnyororo. Lakini alikamatwa. Akago kai. Akatoa maua. Maua ina maana rest in peace. Jamaa wetu akatazama. Akakumbuka Kim. Wakati aliweza kuuawa, aliuawa na mtu ambaye alikuwa na zile maua. Bas akabadilisha ile pete yake. Jitu nalo likachomwa mshipi na ambao uko na daga. Bila kusahau the perfect weapon ikuwa bishini kwenye kipindi cha lala salama. Kijana, toka. Unaita kijana ni kijana wa mama yako unaita. Nikemo wanake anyuko leta. Ni kijana wa mama, na uchunge sana huo mshipi uko na daga. Haya. Haya, chunga kurushiwa. Akachomoka. Ukamgoruza kidogo. Bas, wacha na mimi nirushe. Hang. Wacha hiyo mchezo wewe. Kube hapa kuna mtungi wa gas. Sasa huyu kuvuruta ile gas ikachomoka. Unaona? Jamaa tu akaona hapa kuna mnyororo. Akakimbia kare kama mnyororo. Kisha akagongesha. Kugongesha kakatoa dhaade. Zile dhaade kumixiana hapa bereshika basi na mafuta ya huyu jamaa plus ile kemikali. Ikawaka moto. Kai we, sasa hii ni mchezo ina gani unacheza? Na utamaka manake hapa kutalipuka. Hapa kutalipuka mafuta ya huyu jamaa ikawasha moto kubwa. Kuwasha moto kubwa. Kukalipuka. Mafuta yake Professor Thuru Tanaka. Ikawasha moto kubwa kukalipuka baya mbovu. Professor Thuru Tanaka. Cheki. Hii yote mtazamaji ni mafuta mpaka moto imekataa kuisha. Waito Professor Thuru Tanaka. Professor Thuru Tanaka kuisha manino. Sasa wanapolisi na wao walikuja wote. Wakati na ambapo kibarua kimeweza kufanywa na jamaa wetu Jeff Speakman na akaweza kumaliza. Na akambeba James Hong. Star kama hiyo na gunia. Unaona? Alimbeba. We kipi unaenda wapi? Unajua hii ni mambo ya serikali. Wafurahi asante sana kwa kuua James Hong. Lakini kidogo hivi kijana kuona James Hong bado hajakufa. Kamuliza kwani wewe ni rafiki wa aina gani? Ulifaa kuua huyu jamaa. Kamwambia hapana.
Babangu alinifukuzaga nyumbani kwa kushindwa kucontrol hasira zangu. Sasa nimemprufia kwa mara kweti, nimeweza kucontrol hasira zangu. Kwa hivyo, moja kwa moja, aliweza kurudi hadi pale kwa ile shule yao ya Kempo. Akampata Jennifer. Ai, Jennifer naye anaagusha kismailo. Unaona? Anaagusha kismailo stara kama hiyo mwanzo sasa anajua jamaa wake amerudi manyumbani. Mwanzo wamekuwa marafiki tangu utotoni wao. Unaona? Hatimaye basi aliweza kukuingilia kwake Master Roll. Master Roll inababisha aliweza kumfunza jamaa wetu Jeffa Speakman ile technique ya Kempo. Ala, akakuingilia na akamfahamisha sasa mimi nataka tukae na nyinyi tuweze kufanya mazoezi pamoja, tuweze kufunza watu Kempo pamoja. Jeffa Speakman mission accomplished, ameweza kumuona kando yule guide aliweza kumwangamiza rafiki yake kwa jina la Kima na karudi manyumbani na hatimaye basi hapa barashika basi akaendelea kufanya mazoezi ya Kempo. Jeffa Speakman mission accomplished, na picha letu the perfect weapon dakika ni za mwisho mwisho. Akubishi ni wako Mance Rector DJ Gold Ama Studio. Can I see you?